two, three. The right side, one, two, three. Thank you. Now you can get seated. Mambo mingi tumeambiwa. Kwa miguu, boda bo. Mtoto akishukishwa kwa basi kama hiyo, anafaa kupitia nyuma. Kenda wapi? Ya ukuti ndia wapro street. Kama dereva uko hapa, basi ni mrefu kama hii. Ataona mtoto alipitia tu. Sasa dereva wa hiyo basi, wachana hata na prison. Wengi. Tuseme kama kitu kimoja kinaweza kaliwa na watu wengi. Ukweli hata mimi nishitafuta wangu kwa basi. Paul, yeah. Say another like a 3-point turn. 3-point something. I'll almost qualify to be a driver, just that. Especially when you're dealing with it. Sindio? With our CS's directive, we are still ongoing with the road safety enforcements. But today it was mainly a clinic, a reminder that road safety actually is for all of us and should be adhered to at all times, not necessarily even during enforcements, but it should be ingrained in them to always ensure that the vehicle is in perfect condition, that they have adhered to the NTSA rules and the Traffic Act, and the driver is aware that actually he's handling a very vulnerable group when transporting them back and forth. We targeted this special group of the school transport drivers so that we remind them they are dealing with a very vulnerable group. Those are the school-going kids that all the way to the university level. We are reminding them to ensure that they do not only adhere to the Traffic Act and the NTSA regulations, is that they are also cognizant of the fact that they are dealing with a very vulnerable group. Therefore, we are urging them to ensure that they adhere to road safety at all times. We have also reminded them that as school opened, they remember that we are in a very rainy season, that whenever they find a muddy area or that has a lot of water, they don't need to actually pass. So they should put road safety first instead of the convenience of the students and the parents. In the region, we expect to continue. This was just the start. We expect to have more of these motor vehicle clinics and driver sensitization. We expect to do more. So this was just the start. More are coming throughout the whole region. We are just reminding the school transport drivers to ensure that the vehicles are in perfect condition
And the recommendations that we're giving them is whatever we pick out today during the inspection, they go rectify before the schools resume back next week. They also adhere to the Traffic Act and the NTSA regulations. Today we have also partnered with the Lions High Hospital that has offered a free medical checkup that includes a full eye clinic, a screening, and other checkups. This is to remind a driver that they do need periodic and occasional medical tests so that they can ensure that they are safe on the roads. Okay, kwa majina naitwa Julius Mburu. Mimi ni driver Georgia Preparatory. Siku ya leo tuko hapa kwa inspection, lakini kando na inspection ya magari, tumefunzwa, tumekuwa na training na kuna mambo kadha kadha ambayo tumesoma siku ya leo. Moja yapo ni kuwa na nidhamu barabarani na pia kuwa na kuheshimu wale wengine mko nao kwa barabara. Haswa wakati huu mnaweza kuwa na magari uone kuna jam, kuna wengine wanataka ku overlap, na wewe ukiwa umebeba watoto wa shule usikimbizane na hao wengine, unafuata line yako na utafika salama. Yeah, challenges ziko especially sisi watu wa kubeba watoto wa shule. Juu huwezi uka compete na hizi magari zingine kwa barabara. Halafu hawa watoto si ati tunaenda tukiwaeka kwa stage. Kuna zile sehemu ambazo tunaweka watoto wetu. Kwa sababu huwezi ukaacha mtoto hapa kwa stage na anakurozu kwa hizi barabara ingine na wewe unaanza na safari. Unajaribu kufanya ile unaweza uone huyo mtoto amevuka ile barabara ingine na ako safe. Ndio sasa uendelee na safari. Kama sisi tunakuanga na transport manager, una communicate kwa yeye. Huyo transport manager ukifikisha ripoti yako, yeye atajua vile ataelezea shule. So huwezi ukahatarisha maisha ya mtoto ama ya watoto wengine wale unabebeba kwa sababu unaharakisha ndio uende shule. So, kuna kuwa na communication, ndio sasa hata wengine wawe safe. Hata afadhali arudiwe baadaye. Okay, wito wangu kwa madriva wenzangu ni hasa wakati wa mvua tuwe makini sana. Kwa sababu unaweza kuwa unasema unapitia hii barabara. Kama leo mvua imekuwa mingi sana. Maji imekuwa all over kwa barabara. Na ukiona maji imesimama mahali, sio vizuri kupita mahali hapo. Kwa sababu hujui kama kumekuwa na mtaro imeshimbika hapo ama kuna mawe imeletwa na hiyo maji. So ni vizuri tunautulie, ama kama kuna barabara nyingine unaweza pitia, ni vizuri kupitia barabara nyingine. Mimi naitwa Lucas Kamande. Kuja kwa leo tumekuja kwa usalama barabarani, hiyo kwa hii seminar, na tumefunzwa na walimu wetu na tumesikia kweli iko watu wengi wafuati sheria. Tumesema sasa vile tumefundishwa na sisi naye tupeleke hiyo masomo kwa wale wengine. Tumefunzwa mambo ya speed, mambo ya kukosa kuheshimiana kwa barabara. Iko mingine hawezi kukupatia nafasi, umebeba abiria, naona mnakibishana na wengine na hana watoto au wazima. Sasa unaona wewe mwenyewe uko huangalii ile watu uko naye vile wabeba. Na tukafundishwa mambo ya kumaintain gari, tuwe saa yote tunaiangalia. Tukianza kuanza safari, tunahakikisha ile gari tunaendesha iko salama. Atukiwa kwa barabara, wewe unajua uko salama na wewe utakuwa makini sana. Kwa hivyo tumeona tumefaidika sana siku ya leo, na tunaomba hata semina zingine zikitokea kama hii tunaitwa, ndio tunakuwa na fahamu ya kutosha. O, wakati kama huu wa mvua sasa wa mafuriko, afadhali ukiona maji iko mbele yako, kwa sababu hujui dipu ya hiyo maji mahali unaenda, afadhali usimame hapo hapo, wacha urudi na mtoto kama ni nyuma mpaka maji ipite na iende. Kama sasa vile tumeona training kama hizi zikikua ziwe zikikuja kwa mara kwa mara, ndio sasa tunakuwa na fahamu, kwa sababu hili unajua sasa vile mimi nikitoka hapa naenda kuelezea mwenzangu vile nimepata, naye anakuwa natamani kuja kwa hii seminar.